Ah, oh. Usiku. Utanipiga baba kwa sababu kuna hitilafu ya matanga. Baba, onga. Onga! Onga! So, Mr. Speaker, tunataka tuambiwe vizuri. Ajali patikili. Aje, bwana. Aje. Mwana wewe nakupenda. Unanipenda kwa nini bibi yangu? Tamaga nani usiku manani? Punguza changamoto. Usiku manani wewe. Punguza changamoto. Naongea vitu za maana. Fanya itilafu, fanya hiyo mambo. Na hiyo mambo inaendelea na sasa. Kama sio tata, ikuwe hivi. Sasa mama yako pia anasema mahali yako sawa na kwa na mama wenzake. Baba yako anakaa na mama wenzako. Ati ndugu mtoto yake ako Nairobi. Aje, kwa nini mnatufanyia hivi bwana? Aje. Aje bwana. Juzi tu ajali ilipatikana. Oruo Jori na Saitoti wakakufa. Ilikuwa mpango. Ndege natoka aje chini. Wakati walikuwa na safari. Ilienda kupata ajali aje. Wakati walikuwa na safari. Na mimi najua. Wakati walikuwa na safari. Hawako wanataka kugula kae hapo. Hawako wanataka kugula kae hapo. Na mimi wanaambia Jaluo kufagi. Jaluo kufagi. What not rest in peace. Including both. Na tunatoa onyo leo. Tunatoa onyo. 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 Na hizyo ilia tapadhali. Kama ni mkono ya mtu, ogola. Kama ni mkono ya mtu. Wajipage. Hapa tu duniani. Kama ni mkono ya mtu. Kama hata ijaweza kufa. Atajua pia hata kufa. Mimi nimekaa siku mingi. Ajali, zikuwa watu, mjali wako nani? Ajali kwa ile kwanga mbele. Basi mtuwe sisi wote. Ajali pia na kwanga mbele. Nita kupiga wewe. Mr. Speaker. Na honi kwa nani? Naongea na pompa. Letu, hei, cha mwenzaka onge. Bodyguard ya nani? Mwosho ungea wana wana. Ni wacho ungea, tulikuwa nita kuongea. So ungea. Mbaba ungea. So Mr. Speaker, tuko na huzuni. Mbana. Mbaka sa waja ungea. Na tumuhuzunika. General, Muzima, General. Muzima, General. Muzima. Ati napata jana na kuhu. How? Where? Na nisangapi? Na melindwa. Na melindwa na kila kitu. Na tunajua vizuri. William Samoei Ruto. Alipanga. William Samoei Ruto. Alipanga. William Samoei Ruto. Alipanga. Iyo kitu ya ugola. Irudi Mwanza. Alipanga. Ilikuwa ni yake. Yake. Alipanga. Mtakupiga wewe. Basi ongea ndio niongee. Yeah. Basi usiongee nikiongea. Niko sasa nitakupiga leo, unafikia ni mzao. Mr. Speaker, niko sasa nitapiga huyo jamaa leo. Leta ni mbebe. Leta ni mbebe wapo. Kwenda huko. Kama umoja kuna shida wewe. Nitapiga huyo, nitakupiga ngumi leo. Mama zunge. Wewe. Umoja ongea. Mr. Speaker, nitapiga huyo, nitapiga. Ongea kweli. Leta ni mbebe. Come on, tinakaa hivi. Ni tupe kwa cho. Tunaongea kitu ya maana. Na tunaongea kitu ya maana. Kwani mimi siongee kitu ya maana? Wewe unaongea kitu ya maana. Wewe unaongea kitu ya maana. Unaongea kitu ya maana.
endelea. Continue talking. Mr. William Samoei Ruto. Hiyo kitu ilikuwa ni yetu. Hiyo kitu irudi inuwe Nyanza. Na mimi najua. Watapea mtu mwingine. Hii kitu ya gola sio bure. Juzi tu. Tulikuwa game. Tukazika huko. Na msijaribu kuja mataka yetu. Msijaribu. Yani msijubutu. Hata Ukrayon karangu masema. Msijubutu wewe. Tunaongea vitu za maana na anaendelea pombe hapo. Ya mwisho nikimalizia. Wacha naongee kidogo ndako. Ya mwisho nikimalizia. Leo ora rebra ila mono dinga. Sisi kama Wewe support. Kagaria. Kote gani yo amdu. Sisi kama wafuasi wa ODM. Now kaga. Leo nimesikia Joe ameongea, Oparanya kaongea. Lakini Joe amesema kiyote Raila Amolo Odinga moja. Hata wachukue achukue mguu yake. Achukue mguu ya Oparanya. Waengeze kwa kiyote ya Raila Odinga. Wezi tosea. Wawezi. Rero rero ni rero. So mambo ya party. Mambo ya party ya ODM. Wajali nayo. Wacha tuwe kama sisi watu wa ODM. Wacha kutangaza kisa. Na mimi najua Raila Amolo Odinga sio mjinga. Anatembea na Oparanya, natembea na Joe. Na mwenye macho ambiwi tazama. Ukiona na Simba Radi pia alikuwa. Na mimi naambia Simba Radi leo. Simba Arati, Simba. Sikia jina lako. Simba Arati, Simba Arati. Toa makucha. Simba toa makucha. Toa makucha leo hivi ili Wakenya waone. Kama wewe ni mwanaume. Ha, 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 ha.